Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Je, lautu watainiwa wa darasa la nane? Naam. Katika kipindi cha leo tunaweza kuangalia kuhusu msamiati. Tunaweza kuangalia kuhusu msamiati au kusikiza kuongea kuhusu ushairi au shairi. Tuna shairi utainua moja kwa moja katika upande wa kiasho na kumbuka vile vile upande wa sarufi 16:30 swali la maelezo. Na vile vile wewe unaweza tainua kama ufahamu katika shairi. Kwa hivyo katika darasa la 4 na 5 tunaweza kuangalia kuhusu kanuni au arudhi. Tunaweza kuangalia kuhusu arudhi za shairi, arudhi za marenga. Marenga ni nani? Marenga ni anayetunga na kuimba mashairi, anayetunga na kuimba. Kwa na uwezo wa kuimba na kutunga mashairi huitwa marenga. Lakini anaimba peke yake, anaimba shairi peke yake huitwa mgani. Na bebe malenga ana jina badia, ama jina badia na malenga huitwa lakabu. Lakabu ni jina badia na mtunzo wa shairi ni malenga, jina badia, badia. Na mtunzo wa shairi ni lakabu. Unapoanza sura ya 5 tunaanza kuangalia kuhusu arudhi. Kama vile tukasema kila shairi lazima liwe na kifungo, kifungo kinaitwa ubeti. Bila hiyo tunasema kila shairi lazima liwe na mshororo. Kwa sema katika ubeti wa shairi huu ni mfano wa ubeti wa shairi. Ubeti wa shairi huwa na mshororo. Mshororo ni mistari katika shairi. Kuna mshororo wa kwanza ambayo huitwa mwanzo. Kuna mshororo wa pili katika shairi ambayo huitwa mloto. Mshororo wa tatu huitwa mleo. Na mshororo wa nne huitwa kituo. Kituo kikirudiwarudiwa kinaitwa kibwagizo, kiitikio, mkarara au kipokeo. Kwa hivyo kipokeo au kiitikio, kipokeo, kiitikio, kibwagizo huwa ni kituo iwapo kimerudiwa rudiwa. Vile vile ubeti huwa umegawanywa katika sehemu tofauti. Ubeti huwa na upande wa kwanza na upande wa pili, na vile vile kuna upande wa tatu na upande wa nne. Kwa mfano upande wa kwanza wa shairi wa ubeti huitwa ukwapi. Upande wa pili wa ubeti huitwa utaro. Na upande wa mwisho wa tatu huitwa mwandamizi. Iwapo kuna upande wa mwisho unaitwa ukingo, huwa ni upande wa mwisho au upande wa nne. Kwa hiyo kuna ukwapi, utao, mwandamizi. Blende katika upande usemu msamiati wa shairi, la maweza kujua kuna tofauti ya mizani na vina. Vina ni silabi yenye vitamkwa sawa. Vitamkwa sawa ambao hujitokeza mwishoni mwa upande. Kwa mfano, iwapo ni mwishoni mwa upande kuna za ni kina cha kati. Kina cha mwisho hujitokeza mwisho wa upande wa pili, mwisho wa utao. Kama vile z, kama tuseme ni k, inaitwa vina. Vina ni silabi zilizotokeza mwishoni mwa upande zenye vitamkwa sawa. Ilani mizani, idadi ya silabi zinazopima ama zinazokadiria urefu wa mshororo. Mshororo kutoka hapa hadi pale una silabi ngapi?
unahesabu silabi, na agarabu mara nyingi silabi huwa ni 16 katika kila mshororo, 8 katika upande wa ukwapi, 8 katika upande wa utao, jumla 64 katika kila ubeti. Kwa hivyo vile vile unapoangalia kuhusu shairi, kuna aina za mashairi. Aina mashairi kuna zinabainishwa kulingana na idadi ya mshororo katika kila ubeti. Shairi ni mshororo mmoja huitwa tamina. Shairi ni mshororo miwili huitwa tadhnia. Shairi ni mshororo mitatu huitwa tadhrida. Shairi ni mshororo minne huitwa talbia. Napenda sana. Shairi ni mshororo mitano huitwa takmisha. Mshororo sita ni tasidisa. Mshororo saba ni tasbia ama usaba. Unane, utisa na ukumi. Vile vile baadhi ya shairi wangalia kulingana na muundo. Kwa mfano, kuna shairi la majibizano lenye wahusika zaidi ya moja ambayo huitwa ngojera. Ngojera ni shairi lenye wahusika zaidi ya moja, shairi la majibizano. Vile vile kuna shairi la utenzi. Utenzi ni aina shairi ambayo hutoa wasifu wa kisa fulani ama wa tukio fulani. Na aghlabu utenzi na upande mmoja, upande wa ukwapi. Anayetunga shairi ni malenga. Anaimba shairi ni mgani. Naam, mshororo wa kwanza huitwa mwanzo. Wa pili ni mloto. Kwa najua mnafahamu wimbo za shairi na kanuni za shairi. Tumetamatisha hapo katika kipindi cha leo. Asanteni.